Alright, alright, ndani ya nyumba tena mpenzi mtazamaji. Alright, nikiwa na Call Man Studio kutoka ndani ya Motown, Moshi, Kilimanjaro. Basi ni katika ule utaratibu wa kusonga mbele na kitu ambacho kinaitwa Killjoys. Samani, kile kitu kinaitwa The Last Warrior hapa. Okay, ni The Last Warrior tena, ikiwa ni katika nafasi ya 27. Kwanza mautangulizi, alafu tunasonga mbele. Siku zote introduction ni mata, au sio? Wengine unaita briefing kidogo, pale tulipoishia unaita recap. Ni shida. Mambo ni mdogo mdogo babla. Hatimaye basi rasmi kabisa tuendelee na nafasi yetu nzuri kabisa, nafasi 27, The Last Warrior. Iyapa. Hayo ni baadhi ya matukio ambayo tumeshapitia hapo awali. Mtaalamu waziri wa ulinzi alimtesa sana mheshimiwa ambaye ni Yatang Long, baba yake na binti ambaye anaitwa Usha. Pia vijana waligombezwa kwa kumkosa mtaalamu ambaye ni Shifo. Na mkosaje yani? Binti naye alishampa makavu mtaalamu ambaye ni Shifo, kwamba bana, hatuwezi tukawa pamoja. Haya, tena akamfukuza kabisa, akamwambia achomoke mtaalamu. Muona mambo haya. Lakini mama naye aliona kile kidani ambacho ni cha utambulisho wa watu wa familia yake. Ina maana ni mamake na Shifo. Ndio maana anamkumbuka mtoto. Haya, leo mama anakumbuka miaka iliyopita, miaka mingi takribani 30. Anakumbuka kipindi akiwa na mtaalamu Taka. Taka ndo alikuwa mume wake wa kwanza. Mzee siku alikuwa ametulia, anaambia unafanya nini na mke wake? Huyo ndo mama yake na mtaalamu Shifo. Ndo mama yake pia na mtaalamu Chiko. Utakao uamini. Mama anakumbuka haya katika usichana wake, mwanae ndo yule. Sema mwanangu maskini ya Mungu. Mama, tatizo ni nini? Usha, ondoa shaka mwanangu, mimi niko vizuri tu, naomba msigombani. Akamrudishia mama, alimrudishia lakini akamwambia tunza vizuri pia. Mama anaondoka, lakini kuna kitu hata mtaalam kajua. Mama alikuwa na mawazo sana. Mama akakumbuka mengi kuhusiana na kijana wake. Mama alitoka hadi ameshiwa nguvu takauamini. Binti anashangaa hichi kidani kina nini? Muona mwana mama kimempa pressure mno. Mwanangu usihofu, mimi niko salama tu. Ambia hapana mama, kuna kitu unanificha. Naomba unieleze ukweli. Chiko, nishakwambia. Weka pumzike tu, mimi naendelea salama. Wala sina tatizo. Chiko, baba alitokea. Ndiyo baba. Mama ghafla amebadilika. Aambia kuna kitu itakuwa amekiona. Huenda kitu hicho ndio kimemsababisha akafikia katika hali hii. Huko kuna ulinzi mkali sana ndani ya sero ambayo yuko mzee mzima Tiang Long. Ni babake na Usha. Haya, mkwe amekuja kumuona mkwe wake kijana ambaye ni Chiko, lakini baba kafuliwa balaa. Se, mtaalamu alifika akaanza kandaa diko diko kwa ajili ya mzee kupata chochote kwa ajili ya kuweka tumbo sawa. 这都是
ambaye atapendeza kama utatumia chakula kwa sasa na ukaacha kuwaza yale ambayo yanakuumiza. Ichi amepika mwanao mpendwa, naomba ukaribie mezani uweze kula chakula ambacho kimepikwa na mwanao. Anambia, unadhani chakula hichi kinaweza kanipa faraja? Anambia, sikiliza baba mkwe, hii nafanya kwa upendo wangu juu ya familia yako. Naomba tusahau yote yale ambayo yamepita. Chiko, acha kunichekesha. Hivi kweli unaweza kumsahau mtu mmoja unayempenda katika dunia? Ambia baba, kwani hamna mtu ambaye anakoseaga katika ulimwengu? Wote wanakosea na wanapata msamaha. Na mimi pia naomba unisamehe kwa kile ambacho kilitokea. Shakuwa mkwe wako tena. Ambia Chiko, mwanangu itakuwa amekukubali tu kwa shingo upande, ukae ukijua kuna siku atakuacha. Ambia lakini baba, tusifike mbali kiasi hicho. Acha tufanye yale ambayo ametuleta hapa. Nimekuletea chakula kwa ajili ya wewe kula. Ambia hata chakula chako sidhani kama kitanivutia, ila kwa kuwa amepika mwanangu naweza nikala. Haya, Talamu alifikiria kwamba baba mkwe anamletea chakula ndio hivyo tena, alafu amekuwa na hasira. Haya baba mkwe, mimi naondoka. Alimwaga baba mkwe, sasa anaondoka. Ambia ni nani alifanya hivi? Huku nyumbani kwa binti ambaye anaitwa Usha, bado anajifikiria. Amekuwa sana ni mtu wa kuzunguka chumba, anazunguka anarudi. Haya, mzee naye huko anamfuata mke wake. Mke ni mtu wa ibada sana. Anaambia, hatimaye faraja ya moyo wangu inataka kurejea. Anaambia, una maana gani? Nini ambacho kimekufanya ukasema neno kama hilo? Tumeambiwa tukulinde usiondoke. Anaambia, nani kasema? Toka. Haya, binti anaambiwa kwamba mume wake kaacha maagizo alindwe asichomoke hapo ndani, lakini kule binti anachomoka. Mzee anamwambia mke wake, sikiliza mke wangu, unajua kuna wakati ambao unakuwa ni mgumu katika maisha, lakini napendeza tukashirikishana katika mambo kama hayo. Mwanamke anakumbuka kwamba ilikuwaje kipindi mzee mzima ambaye ni Tian Zhuang akiwa kijana alikuwaga anampenda mwanamama, alikuwa anampenda mno, lakini mtoto wa kike alikuwa ni mpenzi wa mtaalamu ambaye anaitwa Taka. Taka alichukua dhamana ya kumtunza mwanamama huyu kwa kuwa ni mke wake na kuishi naye mpaka mwisho wa maisha yake. Lakini Tian Zhuang akupendezwa na hili swala. Anaambia, nakumbuka tulipotoka ni mbali mno, lakini haijalishi kwamba tumetoka mbali kiasi gani, ina maana kwamba asije akatumia kigezo cha wao kutoka mbali akaja akafanya mambo ambayo yako. Mabinti bado wanamfuata. Ye, shida yenu nini? Twende. Bado wanamfuata. Anaambia watu wanaingia makubaliano, mikataba, na wanafanya kazi pamoja. Kama ilivyo ndoa, ndoa ni mkataba. Ndio maana kuna kusaini.
ni mkataba wa maridhiano kati ya pande mbili, pande ya wanaoa na pande ambayo inaolewa. Kwa hiyo basi kama ulikubaliana na mimi ukakubali kuishi na mimi, naomba usiniletee drama na uishi na mimi siku zote, na wala usisubutu kufanya kitu ambacho hakipo katika haya maisha, kwa kuwa utakuwa unajiumiza mwenyewe. Nakumbuka nilitoa ahadi ya kukulinda. Haa, mama ni huzuni. Toto hakiki kila sehemu anazuia, ambiwa amna kutoka. Ambia ndo hivyo tumeambiwa tukuzuie usitoke. Ndo hivyo mume wako amesema usitoke, lakini mwanamke anasema nataka niende matembezi. Ambia lakini hataki utoke bana, utatafutia matatizo. Ambia naondoka. Askari nao anazuia. Tunakuomba jamani, tutafukuzwa kazi, usiondoke. Haya, binti alirizika, lakini ambia mimi nitaondoka tu. Alirizika akarudi ndani. Mama anamwambia kumbuka kipindi kirefu ambacho kilipita kina maana kubwa sana katika maisha yetu na kina nafasi ya pekee. Haijalishi kwamba ni umbali gani tumetoka na ni safari kiasi gani ambayo tumesafiri mimi na wewe. Kinacholeta maana katika maisha ni uaminifu na upendo wa dhati. Loi, familia yangu inataka kuonekana tena. Watoto wangu, unadhani nikiona watoto wangu nitaacha kuwafuata? Ni watu wa pekee ambao wako katika familia yangu, na ni watoto wangu ambao niliwatunza katika tumbo langu la uzazi miezi tisa. Hivi hauna huruma kuhusiana na wanangu? Pia mimi nina watoto. Amen, najua na watoto, lakini siwatambui. Au kuwahi kunitambulisha watoto wako? Wakati mimi nakuoa sikukuta na mtoto, kumbuka. Unakumbuka vizuri mara ya mwisho nilikukutaje? Amen, ndio ulinisaidia, ulinikuta katika hali mbaya. Lakini ina maana wewe kunisaidia kwako ukaitumia nafasi hii kunikandamiza? Haya, basi kama umeamua kuwaza hivyo, endelea kuwaza kile ambacho unaona kinakufaa. Lakini kitu kimoja kumbuka, kwamba mimi ni mume wako. Haya, huku na mtaalamu anacheza michezo ya namba za kubahatisha, anatokwa na kijasho chembamba hicho. Binti alikataa kuokota hizo karata. Haya bwana, huyu ni mtoto wa waziri wa ulinzi, naye anajaribu bahati yake, anatafuta mtu wa kumwoa. Xiang Li anasema subiri ni tu, sasa hivi atatokea yule ambaye ananipenda kupitiliza. Kila binti anayepita anamwacha, lakini akaona binti mmoja na miondoko bomba balaa. Yaani mwendo wake kama kinyonga, alafu akitembea kama amesimama, lakini ana shughuli zake binti. Anasema inawezekana ndo karata yangu ya bahati, na ikawa ni bahati yangu ya pekee, na ikawa ni namba yangu. Aya, sasa binti sindo kugeuka. E bwana e, binti meno hayo ni shida. Binti meno sijui ameoza yani, ni balaa. Ah jamani, geuka. Hapana, udemu sio. Aya, huku nyumbani sasa binti, yaani binti ana hasira, karatasi zote ambazo iliandikwa habari ya ndoa yake anakanyaga, lakini kuna kitu anaona. Hii kama una macho huwezi kuona. Yeye ndo aliona wa pekee kwanza. Kuna habari hapa ambazo zilimsisimua sana. Kuna habari ambazo zimeandikwa katika gazeti zikamsisimua balaa. Alikamata gazeti ile akalikunja kunja.
wakati mume wake anakuja usha. Ambe nawezekanaje ukaandika habari za ndoa kunioa kwenye magazeti? Wewe ni nani? Aya, wafanyakazi waliambiwa watoke nje. Ambia sikiliza mke wangu. Siku zote katika maisha. Katika maisha kuna nini? Kuna kudanganyana na kuambiana uongo. Wewe unanidanganya kila mara. Wewe umetumia nafasi hii kunipata. Na wala hata ukuwa kwamba unanipenda. Wewe hata kama unanipenda, unanipenda kinafiki. Ama ningekuwa mnafiki nisingekuona. Nakwambia ndoa sio tija. Ama nimekuambia nakupenda na nataka uniheshimu. Mimi ni mume wako. Ama hata kama ni mume wangu ndo unipelekeshe. Unanizuia hata kutoka ndani. Haya, ndani ya kijiji cha Parangulwa. Wana kijiji nao wana discuss jinsi gani wafanye kwa ajili ya kumsaidia mzee Tianglong. Tianglong kumbuka sasa anaendelea kuozea magereza. Wanasema vipi kuhusiana na Shifo? Shifo ndo hivyo alikataa kuongozana nao. Mzee anasema limshauri sana. Usha. Labda nikuambie kitu kimoja. Mimi na wewe tunapendana mno. Najua unanipenda japokuwa unaficha. Binti akamwambia unadiriki hata kuongea uongo. Unajua kilichoko katika kifua cha mtu eti mimi nakupenda. Mimi nibidi tu niolewe na wewe. Babangu anateseka kiasi gani magereza? Mbona umtoi? Eh? Hawa wana kijiji wanapanga mpango. Wanasema wafanyaje kwa ajili ya mzee Tianglong. Je, wavamie katika mji kwa ajili ya kumkomboa? Lakini wazee wengine wanasema hapana, si busara. Ambe lakini hatuna budi. Kama itatupasa kuvamia, bora tuvamie kwa ajili ya kumkomboa kiongozi. Ambe ndio. Lakini Taka. Mtaalamu anaitwa Taka. Ambe mbufuatilia utaratibu wa kupata silaha za kutosha. Anaambia hata siku moja sijafikiria kwamba eti naweza nikakuchukia. Asa nashangaa, inashangaza kwa sana wewe kuniambia eti kwamba mimi nakuigizia maisha. Unajua ni kiasi gani nilikuwa nategemea nafasi itokee? Ambia nafasi hata kama imetokea, ni bahati mbaya tu imetokea. Ambia na maana kwamba haukuwa radhi kuolewa na mimi. Na swala la babako nitalishughulikia. Ambia simuona sasa ulivyo. Wewe unataka unitumia mimi kama karata yako ya kuichezea. Haya, makubaliano hamna katika ndoa. Mtaalamu anaambia subiria. Babako nitamtoa hivi punde. Nafanya utaratibu wa kumchomoa. Lakini kumbuka pia nimempelekea chakula ambacho ulipika kwa mikono yako. Huo ni upendo zaidi kumwambia kutoka kwa mwanae. Haya, mtaalamu akaondoka. Lakini binti ampendi, ndio hivyo amekubali kuolewa tu. Ni kama ndoa ya kushikiwa, lazima bana mfunge ndoa, lakini ndio hivyo. Wazee wanasema kwanza watafute utaratibu wa kupata silaha za kutosha. Vijana udari wako. Lakini msaada pekee wanategemea kutoka kwa Shifu. Shifu angekuwa katika kundi, nadhani masuala yangekuwa mazuri zaidi ya haya. Ambia kwa hiyo cha muhimu natakuwa tuhakikishe kwamba tunapata mshirikiano kutoka kwa Shifu. Ndiyo. Lakini umefikiria nini mpaka kusema tuangalie silaha za kutosha? Ambia silaha ndo nyenzo ya kupigania vita, kwa sababu sasa hivi ni vita, sio tena amani. Ambia ni kweli, ni vita kabisa. Na sio amani tena. Ingekuwa sio vita, asingeshikiliwa miaka yote hiyo. Sasa ni siku nyingi zimepita. Ashankang, hakikisha kwamba na wewe unatafuta vijana ambao ni udari. Ambia saa. Ambia lakini hawezi akaenda mwenyewe. Mjini kwenda kuchunguza kutafuta vijana udari ni ngumu. Nishirikiane naye. Haya, binti alivolontia kwamba kushirikiana na Shanka. Wote wachochi Shifu Chan. Ambia wengine waliobakia
wawe makini na taarifa hizi. Haya, ilibidi sasa mtaalamu amlete binti atamtazame babake, kwa kuwa ni daktari anaweza kumtibia tu ya baba. Baba hali yake ni mbaya mno na majeraha katika mwili. Haya, mtaalamu anamwambia kamata mkoba wako wa matibabu. Hatimaye sasa binti ataka amfanyie matibabu babake. Baba kala sijui kashiba oi, tamisielewi. Anaona msosi aonekani tena hapo mezani, lakini ana majeraha ya kutosha. Eh bwana wewe, hii hapa ni nafasi nzuri kabisa, nafasi ya 27. Lakini nikusii usikose nafasi ya 28 inafuata. Ndani ya moto mtamu kabisa unaitwa The Last Warrior. Asharto mayola. Alright, hii hapa ni nafasi nzuri kabisa, nafasi ya 27. Nani kigongo kitamu kabisa kinaitwa The Last Warrior. Amini sisi sio na ziada katika nafasi ya 27. Usikose 28 na kuendelea. Moto ni ule ule uliochomea viazi utachomea mahindi baba. Atubatishi. Mambo ni moto wa bari ya mjini. The top man selector Singano DJ Mtoto Boka. I say, kwa sasa niseme bye bye. Kutana nami katika nafasi inaendelea 28. Utajua mengi sana. Je, wanakijiji wa Parangulo watapigana vita? Na ndio hivyo natafuta silaha za kuwatosheleza. Je, vita itaezuka hapo itakuwaje? Moto hiyo vita itakuwaje? Vipi na mwanamama ambaye ni mama yake anachukua baada ya kugundua mwanae pia? Mwingine ni shifua ambaye alimpoteza miaka mingi iliyopita. Unadhani ataacha ile swala lipite juu juu? Basi unabaki na maswali na mafumbo kedwa kede. Nikusii usikose nafasi inayofuata. Kwa sasa na sign out. Bye bye.